بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بارك محميد الله سبحانه وتعالى لكم تكي الصلاة والسلام نبينا محمد. فإن min ahami alwajibati aljasima, hakika katika miongoni mwa mambo ya wajibu ambayo ni ya muhimu zaidi, katika miongoni mwa mambo ya wajibu ambayo ni makubwa zaidi, wal amanati alazima, na kadhalika na miongoni mwa amana ambazo ni kubwa, allati yajibu ala alabidi an ya'taniya biha, ambazo ni wajibu kwa mwanadamu atilie umuhimu mkubwa katika hizo wajibat fi hadhihi alhaya, katika maisha yake haya ya dunia. Abnaahu, basi miongoni mwa hizo wajibati zilizokuwa kubwa na amana ambazo ni kubwa, unatakikana mwanadamu atilie umuhimu katika hiyo amana katika maisha haya ya dunia. Basi hiyo amana ambayo ni kubwa, abnaahu, basi ni wale watoto wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku. Ile ni amana kubwa takikana kwa mwanadamu an ya'taniya biha, atilie umuhimu mkubwa, aipe kipaumbele kikubwa katika hiyo amana ambao ni watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku. Min haithu tarbiyatuhum, katika kule kuwalea kwao, tarbia, kuwalea hao watoto, takikana atilie umuhimu katika malezi yake katika kuwalea hao watoto. Watajibuhum, pia kadhalika atilie umuhimu katika kuwafundisha adab alislam. Wanusuhum watawjihuhum, pia atakana atilie umuhimu mkubwa katika kuwapa nasaha hao watoto, na pia kadhalika kuwapa miongozo ambayo ni miongozo ya Kiislamu, kwani fa innal abnaa min jumlati alamanati alazima, ni hakika ya watoto, hakika watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku tuko nao. Kiwa mtu Allah akamruzuku na watoto 10, 5, 2, kwa idadi itakayokuwa mtu yuko nayo idadi hiyo, afahamu kwamba hawa watoto min jumlati alamanati alazima, ni katika miongoni wa zile amana kubwa, allati amara Allahu azza wa jalla biriayatiha wa hifdhiha, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuichunga hiyo amana, na pia kadhalika Allah ameamrisha kuhifadhi hiyo amana. Mtoto ni amana kubwa. Ikiwa ni amana kubwa, basi Allah ameamrisha kuichunga hiyo amana na kuhifadhi hiyo amana, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kipindi ambapo alipokuwa akitaja li awsafi almu'minin, akitaja zile sifa za waumini katika suratul Ma'arij. Allah ameorodhesha sifat almu'minin, sifa za waumini wakamilifu wa imani zao ni kamilifu zaidi. Kwa Allah akitaja sifa zao awsaf almu'minin, Allah akasema subhana walladhina hum liamanatihim, na katika miongoni mwa sifa za waumini ni wale ambao wa zile amana zao, zile amana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, wako nazo zile amana. Wa ahdihim ra'un, na ile ahadi zao huwa wanazichunga, wanazihifadhi na kuzilinda ahadi zao, na pia kadhalika wanalinda pia vile vile
zile amana ambazo wako nazo, hasatan ni hawa watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Mtoto ni amana, na ikiwa ni amana, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza kuhusiana na hii amana. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala, annahu wahaba al-aba hadhihi an-ni'mata al-'azima. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hiba, hadia, zawadi hawa watoto. Amewapa hii zawadi wazazi kwa hawa watoto, kwamba hii ni neema ambayo ilikuwa neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hao wazazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha, wa aujaba alaihim, Allah akawajibishia juu yao huquqan wa wajibat, haki kwa wale watoto na wajibu wao kwa wale watoto. Na Allah subhanahu wa ta'ala wajaalaha imtihanan wa ikhtibaran lilaba, na Allah akafanya hili kuwa ni mtihani kwa hawa wazazi, ni mtihani kwa wazazi kwa hawa watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Fa in qamu biha tijaha abnaihim, ikiwa watasimama wazazi msimamaji wa sawasawa, msimamaji mzuri katika wale watoto wao ambao Allah kawaruzuku, watawasimamia hao watoto kama amarahumullahu azza wa jalla, kama ambavyo Allah kawaamrisha wawasimamie wale watoto. Ikiwa watasimama hivyo kama ambavyo Allah kawaamrisha, kana lahum inda Allahi ajrun adhim, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Basi watakuwa nao hao wazazi inda Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajrun adhim, wana ujira uliokuwa mkubwa. Lakini hii ni sharti kupata ujira huu ikiwa watasimama kwa hao watoto na kuwalea na kuwasimamia hao watoto kama ambavyo Allah alivyowaamrisha hao wazazi dhidi kwa watoto wao, katika ile namna ambayo Allah kawaamrisha kwa watoto wao. Ikiwa watasimamia katika namna hiyo, basi watakuwa nao wao ajrun adhim, wana ujira mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa thawabu jazil, na thawabu zilizokuwa nyingi. Hii ikiwa watasimamia vizuri wa watoto kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Wa in farratu fiha, na ikiwa kadhalika, na ikiwa pia vile vile watazembea katika hao watoto, faqad arradhu anfusahum liluqubati bihasabi tafritihim, naudhu billahi min dhalik. Kwa hakika ikiwa watazembea, basi itakuwa wameziweka nafsi zao liluquba, kwa ajili ya kuadhibiwa, bihasabi tafritihim, kwa kule kuzingatia kule kuzembea kwao katika hao watoto ambao ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, katika sura At-Tahrim, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za watoto wenu, kadhalika nafsi za wake wenu, ikiwa mtu ana mke, mkeo, au na wake zake, ziokoeni nafsi za hawa kiujumla wao, nara, kutokamana na moto. Kwa nafsi ya mkeo, mtoto wako, nafsi yako kutokamana na moto. Waquduha an-nas wal hijara, wa moto huo kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaika, wa moto una malaika. Wa Allah ghiladhun, malaika ambao ni ghalidh, mwenye nguvu, shadid, ni wakali malaika. Basi aya hii katika sura At-Tahrim aya ya 6, aya hii ni asili kubwa, ndio msingi mkubwa. Yani aya hii ndio msingi mkubwa fi wujubi riayati al-aulad. Aya hii ni msingi mkubwa katika uwajibu wa kuwachunga watoto, wa tarbiyatihim, kuwachunga watoto na kuwalea watoto, ile tarbiyatul islamiyya wal inayati bi ahwalihim. Na pia kadhalika aya hii pia ni msingi ya kutilia maanani zile hali zao hao watoto. Aya hii alkarima, amesema Khalifatur Rashid
Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kama ambavyo alipoleta tafsiri hii al-Imam Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala, alipokuwa akitafsiri aya hii akaleta athar kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Alipokuwa akibainisha aya hii akasema, allimuhum waadibuhum, bimaana hawa watoto, allimuhum waadibuhum, wafundisheni wafundisheni ilmu, wapeni elimu alshar'i, waadibuhum. Na pia kadhalika pia vile vile maana ya hii waadibuhum, na wapeni wafundisheni zile aladab alislam, zile adabu za Kiislam. Aya hii ni msingi mkubwa. Na pia kadhalika kaja katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imamu al-Bukhari, na pia kadhalika al-Imam Muslim, aliposema alayhi salatu wassalam, katika jumla kataja kwamba mwanadamu yeye ni mchunga, atakuja kuulizwa kwa kile ambacho yeye alichokuwa amekichunga. Akaorodhesha akasema alayhi salatu wassalam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Akasema kwamba kiongozi, kila nyote nyinyi ni wachunga, na nyote nyinyi mtakuja kuulizwa an ra'iyatihi, kwa kile ambacho tulichokichunga. Kwa hawa watoto ni amana, na sisi ni wachunga hawa watoto. Ikiwa ni amana na sisi ni wachunga hawa watoto, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuuliza kuhusiana na hiki ambacho, amana hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa. Allah ndugu katika iman wa Islam, hasatan kwa wazazi, tuchunge sana hii amana ya hawa watoto ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hii amana hii kubwa, ili ikiwa tuwalee katika yale malezi ya Kiislamu na zile tabia za Kiislamu, kwani tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hii amana. Hadha Allahu a'lam. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.